Alright, nani ya nyumba tena babline. Na the spata kazi mnyama mkali studio. Uyu mkali wa movie mpya kali kila siku pali kwake unapata. Hey baba we. Bila kusahau mtaalamu anapatikana ndani ya jiji la Mbeya. Miamba inaponguruma naye ndipo ananguruma. Season pamoja na single movie na zote ni kwa bei ya jumla na rejareja pale kwake utajipatia. Alright, ni the spata kazi ni mkali wa zile za Kichina, Kiindi, Kikorea, Filipino, Nigeria na kuendelea. Za ma DJ wote wakali kutoka ndani ya TZ. Kali za wana. Flash disk, memory card, earphone, AV cable pia utapata. Pia ni wauzaji na wasambazaji wa shampoo, sabuni za kufulia, sabuni za kupigia deki chooni. Wewe tu unapata spata kazi liquid soap kwa ajili ya kufulia, spata kazi soap kwa ajili ya kuoshea maeneo ya chooni au mali wa chooni, spata kazi air shampoo kwa ajili ya kusafishia nywele zako kila jioni, ka soup na kamtura, punguza pitambi, fanya ngoma nipate pate madola kwa kawaida, ya miliki momkora kasuku na sembe ni kushiba mzee, tuna ongeza vitamin kasuku na sembe. Alright, ndani ya nyumba niko na spata kazi, tunasonga mbele na the last story. Twende kazi. Nam. Asante ndani ya nyumba tena. Mpenzi mtazamaji ambaye bado nazidi kuifuatilia ya pakali ya wana, kali za wana. Ni zile sindano kumi za moto. Hii ni moja kati ya zile sindano kumi za moto. Baba we. Ni kutoka ndani ya Top Man Selector Singano DJ Mtoto Buka. Kutoka Om Sweet Om Ara Chuga Asiri Sendenga Asiri Stand Up. What up? Bwana we, ewani utanipata kwa ajili ya kazi kupitia namba za simu 0742398492. Hapo utanipata vyema kabisa. Hapa sina kuwa na shaka, alafu tutafanya kitu ambacho kinaeleweka. Gharama zetu ni nafuu kabisa, afueni ya masoko. Ukinipigia tu, sio mgumu wa kutoa pesa yako. Toa pesa, tangazo zuri litaishwa hewani, alafu katika vitu ambavyo vinaeleweka season kama hizi kalikali, single kali ambazo zimeenda shule. Hizo ambao mimi ndo ninapiga baba. Au sio? Mimi sina tatizo kabisa. Ni wewe tuweke mambo yako sawa, alafu nitafute kupitia hizo namba za simu, nitakuwa nimesomeka vyema. Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Twende na the last warrior hapa. Baba we, ni nani ya msitu sasa? Shifo bado anaendelea kuwawinda watu wake. Haya, nitazamia mambo, bado ni changamoto. Haya, hii tulishaiona baba, imerudiwa. Wakashuti didi. Binti naye ni ushasi, akasikia kwamba kuna risasi zimepigika upande wa pili, mtaalamu akaepa. Sasa wana muinda mtaalamu ambaye anawawinda wao. Tazamie mambo hayo. Nafasi ya 64, the last warrior ya Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Niko na the spata kazi. Iyo, ngoma ikashikwa. We, mambo hayo. Ana mitego ya kisasa baba. Iyo, ameiona baba. Se, ngepita hapo kwenye koo. Wakapiga mingi baba. Mtaalamu sasa kuna kitu ameishi. Awe mtaalamu shogani, kuna kitu ameishi. Shifu akaendelea kuwachenga, njoeni tu. Siku zote kifo kinamwita mtu. Kwamba maisha yanazidi kuwa mazuri, hatimaye kifo nacho kinakusogelea. Mtaalamu akaivuta ngoma ingine hiyo. Kavuta kweli wa kuvuta. Afu hiyo ngoma inaachiwa. Kiroho mbaya. Tazamia. Mtaalamu shogani huyo hapo. Mtaalamu sasa kampiga target. Taka amnase. Kaivuta ya uchungu. Sasa. Hiyo akiachia sijui inakuaje baba. Akaiachia. Sasa. Ngoma aliachia makusudi tu hapo nyuma yake.
zamani shifo. I'm hollow waiting. Nimesha kujua ni wewe mtu wangu wa zamani, weji itokeze tu. Kujificha kwako hakuna maana. Ni bora ukajitokeza. Anaambia nataka kujua mimi nilipo. Nitafute sasa mtaalamu anamchanganya kupitia sauti. Umeona kitu anachofanya kwenye mikono? Amemwona mimi niko nyuma yako. Eh? Aya, afu akapotea. Hapo ni patamu. Tufanyaje? Huyo mtu lazima tumnase. Jingio. Hatutatoka salama hapa, lazima anaswe huyo. La sivyo, wote tutapoteza maisha. Huyo lazima tuhakikishe kwamba tunamkamata. Haya. Haya, tawanyikeni. Eh, baba we. Watu wanatawanyika. Huku sasa wanajeshi nao wa mtaalamu ambaye anaitwa Xiangli. Xiangli anapigisha wanajeshi wenzake riaza la hatari, na kimbia na farasi, anaambia wamfuate hapo nyuma. Eh, mkubwa nimechoka tatua. Ambia haitakiwi mwe wazembe. Lakini tumechoka. Wewe uko kwenye farasi afu unasema ni zoezi. Ambia ndio hiyo, mimi ndio ninawafundisha. Aya, twendeni. Tatua. Twendeni tu. Wataalamu wanateswa balaa. Haya. Binti naye ambaye anaitwa Usha akajaribu kuingia katika hili swala. Binti amejiingiza kwenye umkenge. Tazama, kuna mmoja katundikwa pale. Asa binti anakuja kwa madaha. Kwa machali hatari. Piga kaza. Piga chuma. Kawachanganya wakamfuata huko alipopiga chuma. Haya. Hawa ni makomando baba, ni shida eti. Makomando wa Kijapani. Alafu wako ndani ya China. Kipindio inaitwa Yuan, kipindio kinaitwa Ming. Kabla hajakuja kuitwa Ang Dynasty kajikabalika kajikawa China. Ilikuwaga ni kizaza. Ndani ya msitu wa Parangulwa. Haya, mtaalamu shifo huyu hapa baba. Huyu hapa mtaalamu amejibanza. Tazamia mambo haya. Taka kufanya yake. Baba, baba wewe. Wape, wape. Kanda yongzana baba. Upanga ni mzito. Kama una afya mbovu uwezi ukaunyanyua. Cha, kamkosa baba, mona. Cha, upanga siwa kitoto. Salamu na yakavuta ya kwake. Cha, huyu si Mjapani kwenye upanga nesi laana. Huo mti kwanza ukakatwa. Mambo haya. Saa, sante. Yule ambaye anaendelea kuiga, aendelee kuniiga tu. Kudadadeki. Sibahatishi. Twende kazi. Sante. Saa. Hey, bwana we. Baba we. Panga tu panga. Mambo hayo. Haya sasa. Saa. Kamkatia vitu vyake baba. Tangulizia na buti mtaalamu chini. Wewe, tuliza silaha baba. Yes, huyu ni wa kwangu, kwa upanga tu nitamweza. Haya, mtaalamu anajiproudi kwamba atampiga shifo. Anaamini kwamba ni the best man in the sword. Yani the best sword man. Huyu ni Mjapani, hata hivyo ni matusi baba. Kwenye panga hawa melaniwa. Punguza kwanza msitu amuone adui yake vizuri. Shifu si ameanguka hapa, yuko wapi? Shifu yuko wapi? Yu wapi Shifu? Shifu yuko nyuma yako baba. Huyu hapo mtaalamu. Sante. Hii ngoma bado ni nzito baba. Ngoma ya watoto haikeshi, ni ngoma ya watu wazima. Amkesha lazima. Twende kazi. Salamu kwanza anapunguza uzito amuone vizuri. Si ulikuwa unaniita Shifo? Ndio mimi. Ndio mimi baba. Alafu nitazamie vitu hivi. Haya. Shogani anacheka, kajiandaa. Anajiamini kwenye panga, lakini kakutana na msonjo original. Tazamie vitu hivyo baba. Ikaandaliwa kimsonjo msonjo. Aya. Aya.
Twende sasa baba. Na nchelewesha mienyo nshamisha popo huku. Ai, cheni mambo yenu haya. Nani aanze sasa? Wakati kuna mvua za hapa na pale, si unajua tena kipindio ya zile mvua za vuli baba. Haya. Asante. Sasa. Ngoma bado ni nzito. Asante. Haya, wakamzunguka. Shifo, binti karibu mechi. Ai, kudada deki. Binti karibu mechi bana. Oi. binti kukamatwa kwake imekuwa shifo lazima ajisalimishe. Lakini binti sijui kielele gani kimemleta huko. Ai, mambo haya. Taalamu kwanza upanga wake anawekaga kwa heshima. Cheki anavyouachia. Kachia ngoma hiyo. Alafu ngoma inasimamaga hivyo. Tala msongo mara mkata anapunguza majani hayo. Hilo vazi la kijeshi la kisonjo sonjo likakatiwa chini. Sasa anaonekana endo shifo, lakini bado ana matope usoni. Binti kitu kidogo nani nilikwambia uingie huku? Wanawake nao mnatakaga matatizo tu. Haya, mtaalamu anasogea sasa. Anamfuata huyo binti ambaye amekuja huku kwa ajili yake. Lakini katikati yao inawekwa nini? Upanga, acheni love story. Huyo hapo anaitwa mkambi, mimi unaitwa mjambi, unaitwa msauzi. Una majina mengi sana upanga. Ambia, love story yenu inaishia hapa. Yeye kuanzia sasa ni mateka. Talamu akamgeukia. Haya. Kubwa akapatiwa maji. Anaosha sura ya mtaalamu aione vizuri. Ya kujipaka matope kama tumbili hapa. Cha mambo yako ya ajabu. Uja tuone hii sura. Aya. Lakini mtaalamu bado wameba bakanuna. Yaani hata ukimchekesha acheki. Haya. Tunarudi kwa ndani ya parangulwa. Leo hii watu wako katika masikitiko makubwa sana. Ni msiba mkubwa umewafikia. Cheki zote hizo ni mauti za watu. Ikiwa moja ndo inaitwa maiti, zikiwa nyingi ni mauti. Au sio? Takiwa muelewe Kiswahili fasaha. Hizo ni mauti za watu. Watu zaidi ya mmoja. Ndo hivyo ndo ibada zao. Mzee ndo hivyo anapiga stuni manyanga. Ndo anaomboleza maskini ya Mungu ise. Watoto wadogo wasio na hatia wameuawa, wazee watu wazima. Mzee yani anaomboleza yani kwa huzuni ya hatari maskini ya Mungu. Yote ni kikosi cha Wajapani ndicho kimefanya mambo haya ndani ya parangulo maskini ya Mungu. Na hatimaye sasa watu wanaishi maisha ya tabu. Mzee akageuka. Kila mtu analia jamani. Aambia Pailongulo, hatuwezi tukaipigania kwa kulia. Mmesikia? Hawa ni wenzetu ambao wameuawa. Hawakuwa na hatia. Wameuawa kikatili. Tukilia tutafanya nini? Tutakuwa tujawasaidia. Inachohitajika kila mmoja wetu hapa aamue kushikamana na wenzake kwa ajili ya kutetea taifa lake. Lazima watu waingie katika mafunzo. Lazima watu wajue kutumia silaha kadha wa kadha ili waweze kutetea watu wao. Ndio. Ndio. Haya. Mzee na tai wametia motisha ya ukweli. Watu wana hasira yani atemaye. Haya. Yani hapo hata ukimwambia shika bunduki sasa hivi ingia vitani anakubali. Wakati unao akina wataalamu wamefika. Mtaalamu chiko akiwa na askari wake wamefika hapa.
Kumbuka sasa hivi wana mahusiano mazuri sana wao na watu wa Parangulo. Wameshagundua kwamba ni wa China, wanahitajika kuwa pamoja. Na walikuwa wanagombanisha ni wa Japani ambao walikuwa ndani ya China. Asa mtaalamu amefika hapa ilibidi atoe kofia. Anataka kutoa heshima zao za dhati kwa wa marehemu ambao wametangulia mbele yake. Mnafanya nini hapo? Mnafanya nini hapo kijana wenge? He? Toto wa waziri wa ulinzi Xiang Li. Kuta watu wako katika maombolezo na ulizo wanafanya nini? Ilibidi na wao. Na yeye aingie katika swala hili. Cha. Tazamie maiti hizo. Ayeyeye. Bidi ainame kutoa heshima yake ya mwisho. Kisha akageuka. Ambe anaonyesha kiasi gani maadui wanatutamani. Wameamua kuangamiza watu wetu muhimu sana. Ni swala ambalo likubaliki hili. Ndio. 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 Swala ambalo likubaliki. Hasa mnafanyaje kwa maneno? Wao mtaalamu kaja kupiga tu kelele hapa mimi naona. Hai? Shifu nani chiko akamwambia sikilizeni. Siku zote msiba ukiingia ndani ya Parangulo ni sasa umeingia ndani ya Shangxi. Kwa hiyo msiba ni wa kwetu wote. Nawa ni ndugu zetu, tutawapumzisha kwa amani. Na baada ya kuwapumzisha kwa amani, tutaufuata ni msako wa kuwasakanya waliowatendea hawa ndugu zetu haya. Siku zote lazima watu wawe imara ili kusudi kuweza kujilinda wao wenyewe, kulinda mali asili na vitu ambavyo vinawazunguka. Kwa hiyo machozi sitaki kuona. Nataka nione mashujaa ambao wamejiandaa kwa ajili ya lolote. Tala mwenyewe imemuuma. Ambe mzee, malizia ibada. Malizia ibada ya mazishi. Jamani ndugu zangu, msilie sana. Kulia kwetu kutawarudisha ambao wamefariki. Cha muhimu kilichobakia ni kwamba tumeshajua adui yetu ni nani. Lazima tupigane na adui yetu. Haya. Huku mtaala mshifo pamoja na binti wamebananishwa, wamefungwa kamba hapo katika mti. Wajapani hata wana wasiwasi nao. Kwanza wamemdharau sana mtaalamu ambaye ni shifo, hadi kumfuta na kitambaa usoni. Lakini kuna yule mjapani ambaye alisaidiwa na Wachina, akabidi ampatie chakula. Kule. Ambia kula. Hicho ni chakula, kula. Sasa jamaa anaongea Kijapani, jamaa elewi. Bidi amnyoshe hivi. Sasa anamfungulia ili ale, afu ni adui yao. Basi. Wewe. Komeshi anafanya nini? Komeshi amekutwa anamfungulia mtaalam. Kaambiwa cha upuzi wewe. Aambia lakini sasa atakulaje? Au tuwafungie hapa mpaka wafe? Aambia atakiwi kula huyo. Huyo ni adui yetu. Haichoma na yule kile tutumasa. Sikama agetene na. Aambia lakini hata taeji alishasemaga wafungwa tu watreat vizuri. Aambia ni taeji sio mimi. Kuruda. Lakini mtaalamu ambaye ni shogani anambia muache. Acha wafungulie wale wapate nguvu. Mtaalamu alifurahi sana ambaye ni Komeshi. Lakini kuwa makini nao sana. Mtaalamu Komeshi akawafungulia. Waweze kula, wakila wakimaliza atawafungia tena. Ni vile vyakula vya kwenye vikopo vya bati. Huku watu wameambiwa wafute machozi. Na sasa wajipange kwa ajili ya kwenda kufanya malipizi baada ya kumaliza mazishi. Mtaalamu alitaka hata kumbembeleza mmoja baada mwingine chiko. Pole. Sasa inatosha, maskini ya Mungu. Kimgusa ndo jamaa anazidi kulia. Ai jamani. Ai mtoto wangu. Se maskini ya Mungu se. Inatia huzuni sana hapa. Yaani inahuzunisha sana. Kuondokewa ni kitu kingine ambacho binadamu hakubali, lakini katika uhalisia ni kitu ambacho kipo. Ndio nature ya uumbaji, ndivyo tulivyoumbiwa. Mwanadamu utaishi maisha yako, mwisho wa siku utaondoka. Kwa hiyo lazima utende mema ili kule unapoelekea. Kwa kuwa kuna maisha mengine, uweze ukapate maisha mazuri huko unapoenda.
Huku kwa wataalamu ambao wamefungwa pamoja mtu na mpenzi wake. Hao wanapendana balaa. Ndio maana mimi nawaita hivyo. Binti anamwambia, imekuwa ni kwa mara ya kwanza mimi na wewe kuwa pamoja. Tena katika hali ngumu kama hii. Inaonyesha wazi kwamba tunapoelekea ni pazuri na mafanikio ni makubwa. Na hata siku moja sikutegemea kwamba nitakukosa. Tumaini langu naona sasa linafanikiwa, kwa kuwa nilitegemea kwamba siku moja utakuwa wa kwangu, wa ubani, wa kufa na kuzikana. Shifo, unanipenda? Binti anauliza. Osha, siwezi nikasema nakupenda, ila ni zaidi ya upendo kwangu. Ni mara moja tu tumejikuta katika kikwazo kama hichi, lakini wakati mwingine tutakuwa katika hali nzuri na natumai tusafikia malengo. Eh? Kwa hiyo mtaalamu anaongea kimafumbo, lakini binti kashaelewa. Wakati huo mtaalamu anakata taratibu, kumbe alichukua kile kibati cha kwenye vile vyakula vya kopo, sasa anakata kamba. Eh? Mimi nasema sina la ziada hapo, mtaalamu ndo anakata kamba. Nafasi ya 65 ndio itatupa jibu kama atafanikiwa kuchomoka yeye na binti ambaye anaitwa Usha au hawatafanikiwa. Kwa sasa niseme sina la ziada, ni top man selector singano DJ mtoto boka all the way from machine a city stand up. Sina la ziada, nilikuwa na zispata kazi mnyama mkali studio kutoka ndani ya jiji la Mbeya, kitu kinaitwa the last warrior. Nafasi ya 64 inaishia hapa, inayofuata ni nafasi ya 65. Kwa hiyo usikose baba, huko tunapoelekea ni moto moto. Kwa hiyo nakusi usikose episodi zinazofuata kwa hapa. Niseme tu kwa heri.